roho ulifurahishwa na ushuhuda wa mbwa ambaye hakuomba. Lakini kuhani mkuu, oh Bwana, hakumpita mbwa kwasia jambo hilo. Ni zaidi msikani kumwambia kutuwazia mema. Maua anayavika, oh maua yote turudie mbele. Maua, maua yote hayavika, zako zote kwamba na yale ambayo yatamka yaenda kutokea, kwa kuwa yeye Mungu huthibitisha neno lake, hathibitishi maneno ya wanadamu, huthibitisha neno lake. Masumbufu ya dunia yasongayo moyo wangu, mwisho anikumbushe tu kwamba Bwana ananifikiri. Ni kumbukumbu tu, anakurudisha kwenye kumbukumbu, sio kwamba anakufanya kwenye mateso, ana njia tu kukumbusha, kurudisha kwenye kumbukumbu kwamba I think about you. Nakupenda. Njia nyingine za kukupenda ni hizo upendo. Ni unapopitia kwenye hali fulani anakuvunja mguu, alafu anakuweka mabegani. Masumbufu ya dunia yasongayo moyo wangu, mwisho unanifikiri, unanifikiri.
tayari kusikia kusema kusema sema nami sema sema nami Bwana Yesu ni tayari kusikia kusema sema sema nami Bwana sema nami Bwana unitayari kusikia kusema nami ulisema nami ulisema wazee wetu Sema nami Sema nami Ulisema na Yohana Akisima cha Patimo Baba ni tayari kusikia Sema nami Sema nami Sema nami, sema nami Bwana Ni tayari kusikia Kusema nami, sema nami Sema nami Bwana sema nami Bwana Tayari kusikia kusema nami Tuinamishe kichwa tuombe Mama Bwana aseme nasi jioni ya leo Mungu mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni njema ambayo Baba ilikupendeza mfalme Umetukusanya tena mahali hapa pazuri Asante kwa baraka za rohoni na za mwilini pia Bwana ambazo Bwana umetujalia kuanzia asubuhi mpaka wakati huu Bwana tumekuona Mungu wetu mpenzi ukisema nasi kwa njia neno lako Bwana tumekuona Mungu mpenzi wa mbinguni ukitugusa mfalme tumekuona Bwana ukijaribu kufanya tujitambue Bwana ya kwamba sisi ni wana na binti zako Bwana ya kwamba hii ni zamu yetu mfalme Zamu ya wakati wa jioni Bwana, zamu ya bibi harusi mfalme, ya kwamba wanadamu watamshuhudia Mungu tena, yeye yule jana leo na hata milele mfalme, wakati wa mwisho kupitia bibi harusi wako Bwana. Ya kwamba kile ambacho atakisema mfalme ndicho Mungu utakuwa umesema mbinguni Bwana. Baba Mungu wa mbinguni tumekusanyika tena jioni hii mfalme kukusikia kutoka kwako Bwana. Baba tunataka kukujua wewe. Tunataka kumjua Yesu Bwana. Maana Mungu wetu wa mbinguni mfalme umesema kwamba hatuna budi kuwa watakatifu kama ulivyo wewe baba yetu wa mbinguni Bwana. Basi Bwana tumekusanyika mahali hapa. Tunaomba tu mfalme wa mfalme baba ambaye uko mahali hapa kwa sababu uliahidi hivyo mfalme ya kwamba baba wewe ulitutazama kwa damu Mungu wetu wa mbinguni. Tazame ndugu yangu kwa damu, tazame dada yetu kwa damu mfalme. Utusogele tena jioni hii Bwana. Hebu mfalme tujisikie, tujisikia kwamba mfalme baba yetu wa mbinguni unayetujali uko pamoja nasi Bwana. Tuinue mali pale pa kimbinguni mfalme. Tuwe na ushirika na wewe Bwana. Baba mwanadamu hatuwezi kusaidiana moja kwa mwingine. Hatuwezi kabisa mfalme. Baba inahitaji wewe Mungu wetu wa mbinguni kuja katikati yetu na kutusaidia Bwana. Baba na najua ni mapenzi yako kutusaidia mfalme kwa kuwa yote unayotaka ni ushirika na wana na binti zako Bwana kwa kuwa ni mapenzi yako mfalme Jonas tunakuhitaji Bwana tunasimama kinyume na kila nguvu za yule adui yetu Bwana ambaye anaweza kuzuia jambo hilo tunampinga katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo baba utapendezwa mfalme na hata utashuka katikati yetu baba kwa njia ajabu
utuguse Bwana, utuponye Bwana, utuinue mfalme wa falme, ututie nguvu Bwana, na sifa na utukufu mfalme wa falme, tutakurudishia wewe Bwana. Kwa unyenyekevu Baba, tunakuja mbele zako mpenzi, tukiomba maombi haya Bwana machache na aliyo katika, tukiomba kwa mama uzima roho wako mtakatifu, yeye ataunganisha Bwana, halafu mfalme wewe utashuka na kutujalia sasa na mapenzi yako Bwana. Tujalie mfalme kwa kuwa Baba, tunaomba mpenzi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amina. Amen. Bwana wabariki sana.